Welcome members of the press. Kwani leo amweki ile microphones na kujaga hivi pande sawa. Tumekuja hapa with signed affidavits. Yes. Kila mtu amekagonde sieti tu kula meweka yake. Na tunakuja kwa sababu ya mama mmoja ametusumbua. Kukisumbua. Iko mama anaitwa Anna Waitage. Anna Waitage ameleta usumbufu. Ametusumbua roho. Kwa sababu Anna alipatiwa kazi ya kuchimbua viazi. Akapatiwa pesa chungu mzima. Akapatiwa pesa chungu mzima 790. Pesa chungu mzima. Akilenji upal viazi ni shillings. 790 shillings. Akaambua achimbue viazi. Anna viazi ikapotea kwa shamba haionekani. Na haijulikani ilichimbuliwa ikaenda. Na watu ya kuchimbua hawajalipwa tu magelipa. Sasa Anna akaitwa tribunal. Akaulizwa na tribunal hii. Akaulizwa ulichimbua viazi na pesa ikaenda wapi. Akajibu mabalu viazi ndi lakini kiipetu ya kuchogeni mba. Sasa hapo ndiyo tukashangaa ilipotea namna gani. Lakini bado tukaendelea, we continue to support her. Tukaendelea kumpatia moral support yenye alikuwa anahitaji. Kwa table lighter duties, akasema nataka apatiwe kazi raisi raisi. Ya kufanya raisi raisi. Akasema anataka kuwa lete chai watu piga bei. Kule soa ipi chai piga bei. Kidogo kidogo kutako ipi chai chukangu rogiri kukwaku soa msipoki nekipiri nei. Kukako nambu biri nende tei. Kidogo kidogo ngebire kume ike buwa ni ingoma sin kukako nambu kumbi tabe. Kako chino mkumbi. Kukako nambu kumbi tabe. So I was wondering, iyo kwanza ni lighter duties. Tukaanza kushuku ye lakini we continue to support her. Because she was our colleague. Tukaendelea kumusupport. Sasa saa hiyo viazi imepotea. Haijulikani viazi iko wapi. Yes. Na anaendelea kufanya ile kazi yake lighter duties. Siku moja akakuja. Kukihimia hoteli. Tulikuwa kwa hoteli. Hivi. Tulikuwa kwa hoteli. Na rafiki yangu Kipchumba. Tumekaa tu kwa hoteli na watu wengine. Ana akaingia kwa mlango na kishindo. Akakongesha mlango. Na akasema mlango ya hoteli ifungwe. Ama amalise mkutano. Kole gegeriche iko tukafungiwa ndani. Alafu akasimama hapo mbele na madaha na maringo. Na akasema kila mtu kwa kila mesa, chai mandazi, chai mandazi, chai mandazi, chai mandazi. Kila mtu akapewa chai mandazi. Sasa mahali shida inatokezea ni kwa sababu eti mimi niliuliza instead nipewe mandazi, nipewe toast mayai. Kia teba wale kikuna toast mayai ane. Yes. Kuchwarwe nyungi Kipchumba, yeye akasema apewe, instead ya mandazi, apewe kangumu paket moja, Kipchumba. Yes. Akasema apewe kangumu paket moja. Sasa hapo ndio inaleta shida. Anna anasema, mimi na Kipchumba ndio tulikula na yeye 790. Ndio ninauliza, wapi wale watu wengine wenye uliwanunulia chai na mandazi? That is my only problem. And I'm telling her, umekanyanga, hii hata ni actually umekanyanga Kenya Power, umekalia juu. Umekalia kutoka biogas. It's going to be electric. What is it called? Yes. Na tuna mambo ingine, unless kuna swali. My name is Larry Matayo from NDB. Yes. And I have a question. Yeah. Have you ever met Anna? Yes, absolutely. Absolutely, exactly. Yeah. And do I... No. Hatujawahi kutana na Anna. Hatujawahi. Have we ever met Anna? No. Hatujakutana na Anna. Yeah, and we want to reiterate, hatujakutana na Anna. Kikitu yaona Anna. Hatujaonana na Anna alikuja kwa mkutano mwingine ambayo tulikuwa. Yes. Akajaribu kutusalimia, sisi tukalenga. Tukalenga. Eh. Yeah. Actually tukajifunika uso hatu kutaka kumuangalia. Yes. Sasa hapo tulimuona. Hatujakutana na Anna, kindly we are going to ask. Yeah, alafu tena iko siku tulikuwa tunatembea. Na sisi tuko kwa gari ndani na rafiki yangu Kipchumba. Na Anna alikuwa anatembea kwa mguu hapo kando. Sasa Anna akajaribu kutuwevia, lakini sisi tukafanya nini? Tukaingia chini ya kiti namna hii. Alafu tukapita kwa gari na tukaenda kabisa. Yes. Sasa tumeona Anna hapo. Anna ndiye actually anang'ang'ana kutuona. Never seen. We have never seen Anna.
And unless there is another question, signed affidavit yetu imeishia hapo. We are telling you, Anna, you have stepped on a live wire. You have stepped on a live wire. Tutaonana na wewe. Yes. Thank you so much. Santa San. Thank you. Don't you walk in Anna White again.